Yasmin. Chamke, sasa nyamazeni niongee. Wakati ninaongea, musikie kwa makini. Kwanza nitambue my president Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Your Excellency, kama sio wewe, hii Kenya haingekuwa the same 2007. Wakati huo huyo yuko kwa uongozi saa hii alikuwa anatuambia ya kwamba wewe umetuhusa tungeenda paka ndani ya ikulu. Kwa hivyo Your Excellency, usije ukarudi nyuma. Hii serikali ya Ruto ni kama ile ya Moi. Machifu walikuwa na nyanyasa watu. Mimi mwenyewe nilikuwa na wewe kwa ndani. Na msipochunga kwa hii serikali hii ya Moi, walikuwa naweka watu ndani, wakiona hata bibi yako ni mzuri wanakuweka ndani ndio akuje kwako. Kwa hivyo ninataka niambie Gachagua, Gachagua asikie bali yako. Yeye amesema Raila kazi yake ni kufanya maandamano. Ningependa niambie kama sio Raila, Kenya ingekuwa kama Sudan ama Congo. Sisi hatuwezi kurudi nyuma. Baba, sisi tumekuja hapa leo. Enda Kisumu, enda Kakamega, kuja Kericho, wakale kule North Rift, kule kwa mahindi. Wanalia kiji, wamenituma wabunge wao wanaogopa Ruto. Lakini wamesema kwa sababu wewe ng'eni utaweza sema chochote. Kule raia wanalala bila kukula. Wako wa na mahindi imejaa kwa manyumba. Sisi kule pande wa Bomen na Kericho, majani chai imeisha. Siku hizi ukienda kwa nyumba ukiwa na njaa, nyamaseni kwanza. Ukienda kwa nyumba awajo nia, ukienda kwa nyumba ukae na bibi. Siku hizi huwezi ambia bibi ya binduku kwa sababu uko na njaa. Asanteni sana. Haya. Asante sana. Asante sana Bwana Ngeni. Wacha mniruhusu nialike kiongozi wa chama cha DAP Kenya, Waziri Eugene Wamalwa. Nairobi oye!